Ana nafasi ya kuweza kumnyamazisha Malawi. Kivipi? Kwa kumfunga goli. Hata kama ni moja peke yake utakuwa umewashinda. Maana yake nakumbuka mwaka 2017 Kahata alikuwa amefunga bao moja nikawa ni hivyo. Kwa hiyo Malawi walikuwa wamecheza na Malawi hapa nchini Kenya katika uwanja wa Kasarani. Safi. Chuano tayari umekwishaanza, vijana wa timu ya Malawi wanaondoa mpira toka mkono wangu wa kushoto katika mkono wangu wa kulia. Wakati ambapo Harambee Stars wanatoa mpira toka mkono wangu wa kulia peleka mkono wa kushoto. Wanaanza pasi zile za uhakika, watoto wa nyumbani ya Harambee Stars. Kibuyu kinabwagwa kwenye kiungo cha kati kwa Anthony Akumu. Akumu anakuja na cheza kwa Johnson Murua, anabadilisha ngoma kwa uzuri sana pembezoni mwa kiwanja. Ngoma inakuja na pigwa tena kurindimwa kwa uzuri sana. Cross inakuja na chezwa, anacheza Michael Lunga na kuna na kwanza goli Michael Lunga analiweka. Analiweka kimiani. Michael Olunga mapema anaweka goli la kwanza Michael Olunga. Manake ngome imepigwa kwa uzuri sana. Ngome imepigwa kwa uzuri sana. Wakaweza kuleta ule mpira ukalengetwa kwa uzuri sana huko na ukajazwa wavuni. Kwa sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba Malawi mbele ya mashabiki wao wa nyumbani washakula la kwanza. Mapema bila shaka wajua huku nyumbani kwetu katika mtaa huo wanasema mapema ndio best. Olunga ameamua kufuata hiyo nyayo kusema mapema ndio best. Kabla wajafumbua na kufumba wala kufumbua, basi Olunga ashacheka na wavu. Haya. Watakuwa wanaanza mpira kwa mara ya pili, manake TR walikuwa wameanza mpira. Wataanza mpira kwa mara ya pili hawa vijana wa timu ya Malawi. Manake wao ndio walianza mpira na wanaanza tena. Ngome inakuja na pigo elekezo mlanga timu ya Harambee Stars na kataa karakata nyuma kabisa mchezaji alimuite Johnson Murua. Ngome inaikwa chini tena. Wanaingia vijana wa timu ya Harambee Stars. Tunapigishwa chenga na kwenda chini reference mavipi? Itakuwa ni ngoma ikabu ile. Itakuwa ni ngoma ikabu ile na kuna kuchezwa. Alikuwa mchezaji Jubril Odesope. Alicheza ndivyo sivyo, manake alikuwa ashatoka hapa na mchezaji ule wa timu ya Harambee Stars Ayub Timbe. Alikuwa ashamtoka huko na muona goalkeeper alimuita Brighton. Munthali anajaribu kupanga ule ukuta wake, anamwambia kama ni kushoto tujaze, kama ni kulia tujaze pia. Ayub Timbe kwenda kuwajibika kuweza kucheza ule mpira. Kipindi cha kwanza cha mchezo hiki nani zaidi ya mwingine, matangazo moja kwa moja kwenye KBC Channel 1. KBC Radio Taifa pia inakuletea matangazo haya moja kwa moja. Anaweka chini mchezaji Ayub Timbe, anakwenda kucheza ule mpira na nyosha mkono. Anakuja na achia, lakini bado mpira kuja naondolewa tena kule nyuma. Wanaanza haraka haraka. Watoto wa nyumbani ya Harambee Stars anacheza kwake Ayub Timbe. Timbe anakuja na Tulia. Toto mrasta huyo. Anapinda pasi ya chini kwa chini. Tulia tena Ayub Timbe. Anapekecha ule mpira kwenye chaki za kulia huko. Anaingiza cross, goalkeeper anakwenda juu angani. Brighton Munthali anakuja na udakia. Sema changu cha kula hiki.